karibu tena katika Al-Nasheed ukiletewa nami Abdulrazak Ngutia na ukhti Fatma Yakub. Tukiwa katika studio na Sheikh Salim Charo na tunazungumzia mada ya ufisadi. Sheikh, naam. Tulitaja sekta ya umma, naam, na vile vile pia sekta ya binafsi. Ya kibinafsi. Naam. Lakini kabla hatujazungumzia hilo, nadhani Fatma una swali ambalo lina ungependa kumuuliza. Mimi ningependa kumuuliza Sheikh, jinsi gani tunaweza tukamaliza ufisadi? Kwa sababu ufisadi amesema tunafaa kuwa na subra. Kuna mtu ambaye nilimuona pale alikuwa ameenda kutafuta cheti chake cha kuzaliwa. Yule mtu alikuwa na kile kitu ambacho kinahitajika. Na kwenda pale alisema alienda ofisi zao za hela. Akasema kwamba mimi babangu amefariki. Na alipofariki mimi nilikuwa sijazaliwa, yani alifariki kisha mamangu akanizaa mimi. So mimi natafuta death certificate ya babangu. Akaambiwa tuwezi kukusaidia na amekuja headquarters. Akaambiwa rudi pale babako alipofariki, anzie pale ukishindwa ndo urudi. Sasa huyu ni mtu ambaye ana documents zote ambazo anahitaji, lakini anahitaji usaidizi kidogo sababu huko ametoka imeshindikana. Sasa huoni kwamba wakishaanza kufanya vitu kama hivi ndio napelekea mtu kusema acha nitoe kitu kidogo basi nipate, kwa sababu anakuambia wewe siku hizi inajulikana watu wanasema kwamba fuata sheria, yani itakuchukua miaka kabla haujafanikiwa mambo yako, lakini ukitumia shortcut unaipata. Na ni ukweli, kwa sababu kuna watu wamefuata sheria, kuna watu ambao wana play passport zao, yani utangoja. Kuna mtu amengoja paka imefika miaka 3 hajapata, paka inabidi arudi aulize bado niko kwenye system yani ama nirudie tena. Sasa ndio maana wanauliza, kuna Waislamu ambao hawana vitambulisho, kuna wale hawana ID, ukienda sehemu za Migori paka sasa hivi hawana, na wamekuwa na hizo subra paka sasa hivi. Sasa wanashindwa kufanya vipi ndio wapate vitu kama vitambulisho, kwa sababu wao ni wa Kenya, ni wa raia. Sasa wanashangaa wakuwe na subra, na yani subra aina gani? Ni kweli nafikiri mimi mwenyewe binafsi birth certificate yangu ilichukua zaidi ya miaka 5 iweze kupatikana. Kienda na rudi Sheria House, toka Sheria House sijui nenda City Hall, nenda Pumwani, zungushwa tu hizo in circles rona, but alhamdulillah sikuwa itoa shilingi ya ziada. Lakini baada ya miaka 5 nikaipata. Baada ya miaka 5 nikaipata. Finally. So nafikiri ni changamoto ambayo Wakenya wengi wanapitia. Yes. Na hasa ukizungumzia haswa Waislamu. Wamepitia hali ya juu sana. Haswa ukiangalia kutoka maeneo kaskazini mashariki. Na jina lako tu likibadilika tu liwe la Kiislamu. Hapo huwa ni mwanzo wa matatizo. Na nafikiri pia kwa hawa wahudumu wa kwao ni lugha nyingine ya kukuambia, anajaribu kukuwekea fikra kuwa hii kitu ni ngumu sana kupatikana. Kwa hivyo ikiwa wewe utacheza kama wewe, lugha ambayo inatumika, ukiwa utacheza kama wewe, nitakurahisishia. Kwa hivyo huwa ni lugha ya kujaribu kukurahisishia, yani pia na wewe uweze kufikiria vingine. So kwa hivyo ukiwa huna hiyo fikra, itakuwa kidogo utakuwa ni changamoto. Nafikiri nitagusia nukta moja wakati nikitafuta hiyo birth certificate. Manake unajua nilipoenda City Hall Annex, nilikuta kuna bwana, yani kuna line unaambia urudi after 2 weeks. Kuna nini unapeana, alafu wao wanaenda kusearch after 2 weeks urudi. Na unaketi hapo na kuna watu vile wanavutana kando, mtu fulani yaitwa anavutana kando, alafu hata unaruhusiwa na mbwa wewe Abdulrazak ingia. Unaenda unajitafutia yako. Kwa hivyo mimi nilipata hiyo nukta Sheikh. Na nilipokuwa hapo dirishani nilikuwa tunaangalia, nikaona hii mwaka fulani mwezi fulani, nikajua pale tarehe fulani sitakosa. Na nilipoingia ndani nilishika hiyo file. Huyo bwana aliniambia sijui ufuati protocol sijui nini, nikamwambia ndio hii file yangu. 5 years. Naam. 5 years sitoi hata shilingi. Na alhamdulillah hapo ndo ilikamilika na kila kitu. So kwa hivyo kuna mambo mengi wali file ziko na nini na vitu kama hizo. Sasa vipi pengine tutakuomesha ofisadi? Ni serikali ichukue hatua. Sheria zipo, sheria zipo. Ukifuata act katika nini, parliament, kuna tume ya kupigana na ufisadi, kuna sijui vitu gani, lakini hakuna sheria ambayo inafuatwa. Hatujai kuona wale wanaitwa samaki wakubwa. Mtu ameshikwa kwa sababu ya ufisadi, ameenda amefungwa the maximum sentence kwa sababu ya ufisadi. Yote inakuaga tunafanya uchunguzi. Na uchunguzi unapofanywa, wale wanaochunguza wakishapewa yao pia wanaki. Na hiyo ndio lugha ambayo hutumika kina fulani. Ukiwa wewe unapinzana na serikali, waambie huyu fulani ni mpinzani. Mpaka siku ambayo utakubaliana na wao ndio sasa
wanalegeza kamba. Mm-hmm. Kwa hivyo sasa imekuwa hata kupigana na ufisadi hata ni kazi. Mm-hmm. Kwa sababu hata ukiangalia zile funds ambazo zinatafutwa za kufight corruption, mm-hmm, unakuta hata ni nyingi kuliko zile hata zile ziko set aside, mm-hmm, ya kufanya hiyo shughuli. Mm-hmm. Kuna mahakama ya kupigana na ufisadi. Mm-hmm. Mpaka ndani ya mahakama kuna mahakama ya kupigana na ufisadi. Mm-hmm. Na mpaka leo hakuna mtu hata mmoja anaenda jela. Sasa mwani ukombe imekuwa ngumu kwa sababu wale ambao wanaongoza katika mstari mbele kwa ufisadi ni viongozi wetu. Kwa sababu ukiangalia Abdurazak amesema mwezi mbili sasa Kenya hatujakuwa na amani. Yaani no, kuna ile protest ambayo inaendelea. Ndio. Na wale vijana wanapigania haki ya Wakenya, sio haki yao peke yao. Na kuna wengi wamepoteza maisha yao. Ndio. Kuna watu wamepoteza biashara zao. Naam. Sasa ukiangalia sasa hivi kuna zile nafasi za ajira ambazo ndiyo wamepewa watu wale wale. Ndio. Sasa pengine mambo haya haijawafurahisha Wakenya kwa sababu anasema kuna watu ambao wamesoma, Abdurazak hapa amesoma. Kuna nafasi ambayo pengine anaweza tengewa kaekwa pale akafanya kazi. Ndiyo. Lakini wanajiuliza swali ambao Wakenya wanajiuliza ni kwamba kwa nini nafasi hizo hazijapewa sura mpya? Naam. Kwa sababu wanaona kama ni ufisadi katika mamlaka sasa. Kitu cha kwanza hawa vijana, majenzi, ni wamesoma. Ndiyo. Wana hizo qualifications ambazo zinampatia kufanya kazi ya wizara na katika idara mbalimbali katika serikali. Na licha ya kusoma kwao, wamesoma, wameona shida ambao wazazi wao wamepitia, wako katika madeni, helbi na wadai, na hakuna ajira. Unakuta mtu amesoma anaendesha pikipiki ama ni conductor wa matatu na nini. Kwa hivyo mtu amekaa amefika na hiyo frustration, inakuwa lazima atoke kwa barabara. They have nothing to lose. Pengine muda hauturuhusu, but inaweza kukupatia experience ambayo nimejionea na hawa vijana wakati wa maandamano. Mtu amepigwa, amejeruhiwa, anasema bado anaendelea na maandamano kwa kuwa ni haki yake hiyo ipigania. Alafu kwa masikitiko makubwa, wale ambao wanakuja kupatiwa nafasi kwa sababu ilikuwa ni reshuffle, kwanza ni wanasiasa ambao hawahitaji, wametengeza pesa ambazo ziko in question, hatuwezi sema zimetoka wapi, kwa sababu tukihesabu mfano mtu ambaye alikuwa ni councillor, akakuwa mayor, akakuwa mbunge, baadaye akakuwa governor, tuhesabu na mishahara yake na ile pesa ambayo anakuambia I'm worth this, bado tunabaki na maswali mengi. Tuchanganye na pamoja na biashara. Kwa nini anapatiwa kazi mtu ambaye sihitaji hiyo kazi badala ya yule ambaye anahitaji kazi apatiwe? Sheikh, naam, swali lako linaibua swali lingine ambalo ni muhimu sana. Ni sawa wa Kenya ujibu swali kwa swali. Naam. Naam. Kwa hivyo swali ndilo hili. Naam. Ukiangalia jinsi mambo yanavyoendelea. Naam. Chanzo kingine ambacho kinasaidia ama kinachangia katika uongezeko wa ufisadi pia ni urafiki. Naam. Akawa mtu unamjua wewe labda ni mwenye kutoa huduma. Naam. Mimi Abdurazak nakuja ninataka ile huduma, lakini kuna mtaratara ambao unafaa kufuatwa. Naam. Lakini mimi nikaona Sheikh Salim rafiki yangu. Naam. Kidogo na kuongelesha Kiarabu hivi. Naam. Tunazungumza mimi na karibia tu mpaka wale ambao wapo katika foleni hawaelewi vipi nimepita mpaka nafika pale. Naam. Ningependa ufafanue zaidi. Naam. Huu urafiki, kwa sababu pia hata wewe mwenyewe ukija ukipata mtu ambaye ni rafiki yako katika taasisi fulani, unaona yule atanirahisishia mambo. Ndiyo. Haitabidi utoe hela. Naam. Kwa hivyo huu ufisadi ambao utakuwa mnafanya si eti kwa sababu ya hela, lakini kwa sababu ya kujaliana kimaslahi. Na hayo ndio ambayo yametokea sasa hivi, kwa kuwa wale waliopata ajira ni kwa kuna circle fulani wanavyojuana. Na inakuwa ni aina ya ufisadi, kwa sababu ni kwa nini yule mwenye haki asipate? Naam. Kwa sababu wakati mwingine wewe hauna haja kiwango sawa na yule. Huyu amenitangulia, ni kwa nini nikuite huko nyuma ya mstari? Ni ufisadi, na itakuwa sijapeana haki za hawa. So kwa hivyo ikiwa tutaweza kuleta haya maadili, tuweze kuyarudisha kwanza katika tunavyofanya mambo yetu. Mambo mengi sana tutaepukana nayo. Ndio ukiangalia it's so much complicated, kwa sababu hakuna vile unaweza kuwa na ndio hii inatuletea matatizo kama nchi. Kama nchi. Jana umeona katika maandamano baadhi ya maeneo hawajaandamana. Na wakiulizwa wanasema madamu rais amesikia na amepea watu katika jamii yetu
ah, si tuko sawa sasa. Naam. Umeelewa? Kwa hivyo anaona ni kama atasaidika kupitia yule bwana. Mm-hmm. Lakini yeye anajikusanyia yeye mwenyewe. Na pia kuna watu ambao pia walikuwa wanatetea, wanasema ah, umefanya vizuri sana kwa sababu umemchagua mtu kutoka eneo letu. Mm-hmm. Ningependa na pia huyu mwingine ambaye hujamchagua mchukue, mpe nafasi, bila kutaja majina, lakini alikuwa katika habari. Naam, tunayabana. Naam. So kwa hiyo inakuwa bado ni tatizo. Naam. Kwa sababu hawa mabwana hawa wamewekwa kwa sababu ndio wako karibu, wanafahamiana, wana namba zao na nini. Lakini sioni kama ni watu ambao wanastahiki. Naam. Na sitaki kuzungumzia ikiwa ni wafisadi ama si wafisadi. Lakini wao wameserve terms zao, wamehudumia Wakenya, wamekusanya waliokusanya, wakae pembeni tuwapatie Wakenya wengine kina Ingutia pale. Naam. Hizo nafasi uweze kunufaika. Naam. Naam. Sheikh, ningependa tuangalie pande mbili sasa. Naam. Tujiangalie sisi wenyewe kama Wakenya. Ndio. Kwa sababu unapompiga mwenzako ukisema kuwa anakosa, naam, nasi pia tujiangalie. Ndio. Je, tuko vipi? Tunachangia Naam. Vipi katika kuendeleza Naam. Ama katika kuachisha Naam. Kila ambacho kinaendelea katika jamii? Naam. Sheikh, sekta ya kibinafsi Naam. Na pia wananchi wenyewe. Ndio. Kando na kuwa huwa wanalalamika, tunalalamika kuwa kuna ufisadi katika sehemu fulani, nilienda ofisi fulani sikusaidika, nenda sehemu fulani sikusaidika. Ningependa tuangazie sasa hivi ufisadi ambao unafanyika katika sekta ya kibinafsi, Sheikh. Ningependa tuangazie. Ndio. Haswa pia katika kutafuta kazi, si katika taasisi za kiserikali pekee, kuna nafasi zingine za kazi ukitafuta hata katika maeneo ya sekta za kibinafsi, unaambiwa hii huwezi ukapata mpaka utoe 200,000. Naam. 200,500 ndio upate hii nafasi, lakini una vyeti vyote. Mm. Sheikh, ningependa tuangazie pia nayo pia. Nafikiri kwanza tumekuwa pia katika fikra zetu kuwa sekta ya kibinafsi si fisadi kama Naam. Sekta ya umma. Naam. Lakini kuna ufisadi vile vile ambao unaendelea. Kwa sababu kuna nukta umetaja, na ningependa kuiregelea kwa kuwa hawa viongozi Naam. Walitoka wapi? Naam. Wametoka katika jamii ambao sisi tupo ndani yake. Naam. Kwa hivyo ni mimi na wewe ambao tunaamua, ah, mimi nitasimama nafasi fulani. Mkanipa hiyo nafasi. Kwa hivyo ikiwa nilikuwa mfisadi hapa katika jamii, bado naendeleza kule katika nafasi yangu. Tumekupa nguvu zaidi. Umenipatia nguvu zaidi. Naam. Kwa sababu nitakuwa na ulinzi, sijui stalipa kodi, sijui nitafanya vitu gani, na nitafanya yote ninayoyataka. Na hakuna siku nitashikwa kwa sababu ya yale masala. Wanalinda uhifadhi na wao kwa wao. Naam. So kwa hivyo wakati tunapozungumzia ufisadi, tusiwaone kama serikali ndio ufisadi. Tusione kama ni wale. Tujazie sisi na nafsi zetu sisi wenyewe. Aiyo. Kwa sababu wakati mwingine mimi husema simple, wewe unapokuja unapanda nini usafiri wa umma. Utaona askari yule traffic anainua mkono. Ana makosa, hana makosa. Kondakta anatoa mia yake, siku hizi wani mia. Hawataulizi wala nini, wala nimekosa nini, na kaachiliwa. Na ndio atafanya lolote atakalo kwa sababu hiyo siku amelipa ushuru na ana haki ya kufanya atakalo, na hakuna atakayemshika. Na sisi tuwaona, tuwashuhudia kwa macho yetu, hatusemi lolote. Ikiwa wewe ni mwendesha gari, hivo hivo. Wewe ukisimamishwa hivi, sasa wewe unafikiriaga sasa ni shilingi ngapi nitampa. Vile mtabageni. Siku ati nimefanya kosa gani, nimehatarisha maisha yangu mwenyewe ama ya mtu mwingine, ama ya mwendesha. Ngapi nimpe? Ukitokea ajali vile vile, ni hayo ambao ufanyika. Ni hayo. So kwa hivyo, sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tuko na hiyo. Na utakuta hata wakati mwingine kwa huduma zingine ama katika mambo mengine tunatakiwa kuyafanya. Huwa sisi huwa tunafanya nini? Huwa tuna sisi wenyewe hata unaweza kujiuliza, haufikiri pesa za huduma. Lakini unafikiria hapa nitahonga kiasi gani? Kwa hivyo ufisadi unaanza na sisi wenyewe. Na ikiwa tunataka kuumaliza, ni sisi wenyewe tuumalize. Vile ambavyo tulitoka tukaenda barabarani, vile ambavyo tuliwaunga mkono na nini, ndio hivyo tutasema hatutoi hongo. Hatutatoa rushwa, hatutafanya mambo, hatutapendelea. Kila mtu atapata lile ambalo analipata kwa haki yake, kwa anavyostahili. Hapo ndo siku ambapo tutamaliza ufisadi. Pengine kama mtazamaji anatazama sasa hivi, kwa sababu ufisadi unaanza na mimi na wewe. Sasa pengine tungeelewa zile athari za ufisadi katika taifa. Pengine mtazamaji atajua athari za ufisadi, tutajaribu kuacha. Sasa ningependa leo tuelimishe kuhusiana na athari za ufisadi, pengine tutajie kadhaa ambazo unazojua. Athari za ufisadi ziko wazi katika taifa.
katika taifa ndio ziko wazi kwa sababu kwanza hakuna huduma. Ni kwa sababu ya ufisadi. Kwa hivyo lau kama kungekuwa na haki na uadilifu ambao unafuatwa, huduma zote zingepatikana. Kwa hivyo huduma zinakosekana, maendeleo yanakosekana, zile infrastructures zinakosekana. Kwa sababu kuna contractor ambaye ni mfisadi aliichukua contract na akapotea. Kwa hivyo kutakuwa hakuna huduma la kwanza, pili kutakuwa hakuna nini? Hakuna yale maendeleo katika taifa. So kwa hivyo hizo nafikiri ni mambo mawili makuu ambayo tunatakiwa tutaje. Tatu tutazungumzia masuala ya ajira. Kwa hivyo kwa sababu ya ufisadi athari yake ni kuwa hautaweza kupata kazi kiuhaki ama kiusawa kwa sababu hauna mtu huko juu ama kwa sababu hauna pesa za kuhongana ili upate ile ajira. Na kwa unakuta kwa hivyo itatuzunguka tuna litatuathiri. Tutapata zile huduma ambazo si za quality. Unaenda hospitali unaugua ugonjwa mkubwa lakini huduma ambayo unaopata lifinyu kwa sababu KEMSA ilifanya yale ambayo iliyofanya. Hakuna madawa, hakuna nini na vitu kama hizo. So kwa hivyo yote haya inakuwa ni katika athari ambayo inapatikana kutokana na ufisadi. Na ndio nimetaja ni kwa nini watu wanapenda kwenda Ulaya. Wale wanafanya ufisadi kwa maslahi ya watu wao. Hapa tuwafanya kwa sababu ya ubinafsi. At the expense of our own people. Na Sheikh, kwa sababu ya wakati, nina maswali mawili ya mwisho ambayo ningependa kukuuliza. La kwanza ni kuhusiana na jinsi kama mwananchi wa kawaida. The common mwananchi ambaye wanasiasa humuita Adhiambo, Wamboi, Wanjiku, sio? Akina Wanjiku ambao hawana nguvu za kisheria ama nguvu za kimaslahi za kufanya ufisadi. Na wanahitaji huduma. Ama mtu ambaye mwenyewe kwa nafsi yake amesema kuwa yeye ni mchaji Mungu na akaamua yeye hatatoa mongo. Sheikh, swali la kwanza ni je, mja anaweza akafanya vipi akaepuka kutoa hongo? Na la pili ni kuhusiana na ufisadi na hukumu ya Uislamu kuhusiana na ufisadi. Kwa sababu Mtume Muhammad SAW alisema kuwa yule ambaye anakula riba ametangaza vita baina yake na Rasul SAW na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu, sio? Na yule ambaye basi atakuwa anatekeleza ufisadi, hukumu yake ni nini katika Uislamu? Tafadhali Sheikh, kwa ufupi. Tunapozungumzia ufisadi, jambo ambalo la kufurahisha ni kuwa ufisadi haupo katika nchi yetu 100%. Tuseme kuna asilimia kubwa ya watu ambao ni wafisadi. Lakini pia kuna asilimia ambayo ya watu ambao si wafisadi. Na hilo pia naweza nikalisema tuseme with confidence kuwa katika hizi idara kuna watu ambao si wafisadi. Wakati mwingine mtu ikiwa mhudumu atataka hongo kutoka kwako. Wewe muulize tu supervisor wake ama hata anayesimamia hiyo idara. Hata yeye mwenyewe utamwona akifanya nini? Yeye mwenyewe hata akinywea. Kwa hivyo wakati mwingine ni mambo anafanya bila wakubwa kujua. Wakati mwingine ni mambo wanafanya pamoja na wakubwa. Lakini wakati mwingine saa inapofika kuwa mimi nimehuduma ndio hii na imekuwa hivi na hivi na hivi ndio nimeona. Kwa hivyo wakati mwingine pia utaka kusafisha jina la ile idara ambayo unaifanyia. Kwa hivyo wakati mwingine ni mzuri kuripoti kwa wale. Na pia kuna hizi taasisi na hizi nafasi ambazo zipo ambapo tunaweza kwenda kuripoti. Kwa hivyo nitukue na hiyo subra. Kwa sababu, kwa nini mtu anatoa hongo pale barabarani? Hataki kuenda hiyo prosesi yote. Pate njia ya mkato. Hilo jambo la kwanza. Pili, ni hukumu ya ufisadi katika Uislamu. Allah ametaja katika Qur'an. Na Mtume SAW pia ametaja, anasema Mwenyezi Mungu amewalaani arash, mwenye kutoa hongo, walmurtash na mwenye kuipokea. Kwanza hiyo ni laana. Alafu, ikiwa mtazamaji ni Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyama ambayo inamea katika mwili kutokamana na haramu. An-naru aula bihi. Hiyo ni moto wa jahannam. Hebu niambie, wewe unaenda kutafuta riziki, unakuja kumlesha mkeo na wanao kutokamana na haramu. Ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya dua hazikubaliki. Na pia Mwenyezi Mungu ametukataza
tusije tukatubia yale ambayo yanafanyika na alivyotaja katika Qur'an ni taswira ambayo sisi tunaiona. Wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Msile mali zenu baina yenu kwa batil, kwa ufisadi. Litudulu biha ila alhukam, ambayo inawafanya pengine mkuwe karibu na wale viongozi na nini. Na hali kama hiyo ndio hayo ambayo yanafanyika. So kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametukataza, ametuharamishia hiyo hali kama hiyo. So kwa hivyo tunatakiwa tukae tujiepushe na tukae mbali na ufisadi. Na kwa masikitiko tumeishi katika jamii ambayo pia sisi wenyewe tumeanza kuathirika. Na hayo ni masikitiko makubwa. Wakati fulani nakumbuka Wakenya walionyesha kuwa hope yao kubwa iko kwa Waislamu, kwa kuwa hawa hawali hongo. Lakini sasa hivi utaona Waislamu tuko katika mstari wa mbele. Kweli. Kwa masikitiko. Naam. Fatma, kauli ya mwisho tafadhali. Kauli ya mwisho ni kwamba yani tujaribu kupunguza ufisadi. Najua inakuwa ngumu, lakini inaanza na serikali, inaanza na viongozi wetu. Kwa sababu viongozi pale wakianza na hakikisha kwamba yani wameka restrictions enough. Waseme kwamba hapo kitaka pasipoti utapata bila kutoa hongo. Na kama unataka pasipoti yako ile express, basi waseme basi watoze watu hizo ada. Waseme 12,000 pata pasipoti yako express. Hapo itafanya ufisadi hakutakuwa tena. Na watu hawata poteza pesa mingi kupitia njia za mkato. Ni hayo tu. Naam, shukran sana Sheikh kwa kujumuika nasi katika kipindi. Na kuombea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzidishie umri, kuzidishie ghina, kuzidishie afya. Amin. Na vile vile pia na elimu ili uweze kutoa sadaqatul jariyah biiznillahi Ta'ala. Amin, amin. Shukran. Naji pia. Amin, amin. Naam, mtazamaji pale nyumbani, tulikuwa tunazungumzia mada ya ufisadi. Masala ambayo inachangia katika ufisadi na mambo pia ambayo yanaweza kuzuia ama kupunguza kutekelezwa kwa ufisadi katika jamii. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi chetu cha leo, wanasapicha na pia fundi wa mitambo katika stesheni na vile vile pia watayarishi na waelekezi wa kipindi hiki, ningependa kukuaga, lakini kwanza ningependa kusoma moja katika jumbe ambazo tumepokea kutoka kwa mtazami mmoja anafahamika kama Damari Kituku. Amesalimia katika kipindi cha Nashid, amesema kuwa anatazama live and direct. Shukran sana kwa kutazama na pia inshallah tungependa kuwa nawe wiki ijayo. Iwapo umeingia katika kipindi kwa kuchelewa, waweza kupata kipindi hiki marudio yake siku ya Jumanne ama Tuesday kuanzia saa 6 mpaka saa 7 mchana, na pia tuna patikana wiki ijayo panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia saa 11, kuanzia saa 10, subhanallah, kuanzia saa 10 mpaka saa 11 inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.